Kwa jina naitwa Vivian Joseph, ni afisa tabibu lakini pia ni moja ya fellows wa vijana wa Umoja wa Mataifa katika program ya United Nations Youth Delegation Training under CRISPS, na pia ni mkuu wa kitengo cha afya na wakilisha vijana wa kusini mwa Afrika ya Jumuiya ya Maendeleo, yani SADC, na taasisi ya watoto pia inayosaidia kuweza kuwasaidia watoto ambao wana shida na matatizo ya afya ya akili, lakini wanaopitia ukatili, afya yao na uwezo wao wa kuweza kupata elimu bora, yani kwa maana ya kuendelea kutimiza yale malengo endelevu ya dunia. Aha. Lakini na wewe jitambulishe. Jina langu naitwa Joram Kumbi, ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu 6 na kuviweka katika mtandao wa Amazon. Lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa Africa Youth Leadership Forum, na tunazo vikundi vidogo vidogo katika vyuo 32 Tanzania, na kazi yetu tunawafundisha na kuelimisha vijana hasa katika mambo ya uongozi wa kimageuzi, uongozi unaobadilisha. Kwa hiyo siku ya leo ni fursa adhimu, na kwa kweli ni turuhani ya maheshima iliyoje kwa makadara yake jalia kupata nafasi ya maabra ya kuwa hapa Umoja wa Mataifa, hasa katika idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Shukran belele, shukran tumbitumbi, ni furaha na furaha. Na si tu kwamba unawakilisha mambo mengine, pia ni mtaalamu wa Kiswahili, sio? Ndio maana nasema ulumbi kila pahala. Ulumbi kila mahala. Ni uhodari wa kuzungumza lugha kwa ufasaha. Basi unatia vionjo, unatia ladha, msamiati hapa na pale. Na methali vile vile. Sawa. Mkutano huu ambao mnahudhuria wa jukwaa la vijana la kiuchumi na kijamii la Umoja wa Mataifa ya Kusoka, leo ni yapi ambayo mmeyapata kwenye mkutano? Labda nianze na Vivian. Nashukuru sana. Kama mwenzangu alivyosema, kwa kweli ni nafasi ya pekee kuweza kuzungumza yale ambayo tumeyapokea na ni mkutano wa leo umeweza kutusaidia kwanza kuonana na kukutana na vijana wengine ambao wako katika nafasi za kuwakilisha nchi zao, lakini mambo ya msingi ambayo yameweza kuzungumzwa ni namna ambavyo amani ni kitu cha msingi sana ambacho kitasaidia kuweza kuileta dunia kwa pamoja, na hasa katika hoja ya ushirikiano wa mataifa mengi mbalimbali, yani multilateralism. Nadhani ni jambo ambalo limegusiwa kuwa la msingi na la muhimu sana, na sisi kama viongozi wa sasa na wa baadaye ni jambo ambalo tunapaswa kulibeba na mioyo yetu. Lakini kuna swala zima la teknolojia ambayo inakuwa kwa kasi sana, na namna ambavyo sisi vijana tuna nafasi kubwa na upeo wa kuwa na uwezo wa kuvumbua mambo mbalimbali ambayo yataleta tija na suluhisho ya matatizo ambayo yanatukumba dunia ya sasa na hata baadaye kwa vizazi vijavyo. Labda nikija kwako Joram. Ndio. Wewe ni kijana na haya ambayo umeangalia leo hii. Ndiyo. Unafikiri kwa nchi za Afrika ambako nyie wote vijana mnatoka, Naam. Na changamoto iliyopo hasa katika swala la teknolojia, vijana wahusishwe vipi ama kitu gani kikifanyika vijana wanaweza kushiriki kusongesha hii ajenda? Ni vizuri sana umeuliza swali hili, na moja ya mtu wa mada alianza kwa kusema kwamba tunapozungumzia Uchina, vijana wanavumbua roboti, unaona, na nchi zingine kama Singapore vijana wanajifunza mambo ya coding, unaona. Lakini kwa nchi zetu za Kiafrika kidogo hatujapiga hatua sana kwenye mambo haya ya robotics, ama tunazungumza mambo ya nanotechnology, teknolojia ndogo ndogo lakini zenye ufasaha mkubwa sana. Nazungumzia nchi kama Marekani, wao wana Silicon Valley ambapo vijana wenye fikra tunduizi, vijana ambao wanajua kuwaza na kuwazua wanakutana pale, ni kama nyumba ya wataalamu wanaojua kufikiri. Ukienda Israeli, wao wana Silicon World katika mji wa Tel Aviv, vijana wanaowaza na kuwazua wanakwenda pale, wana
weka fikra zao kwa pamoja, ndio tunaona uvumbuzi mkubwa unatokea. Mm-hmm. Nadhani katika nchi zetu za Kiafrika iko haja ya kuwa na hilo, kama tunaweza tukasema kwa mfano sisi tunatoka Tanzania, labda tukasema Bongo Valley ama mm-hmm. Silicon Bongo. Mm-hmm. Vijana wenye fikra tunduizi, unaona, wanaowaza kwa maki na uketo, yani kwa kina na upana, wakaja kwa pamoja. Kama wengine wanajua namna ya kuzitengeneza kompyuta, kuzifungua na kuzirudishia, ama wengine mafundi magari, ama wengine ni wataalamu wa mambo ya makanika haya. Kwa hiyo mafundi mchundo wote kwa pamoja wakapewa sehemu yao na wataalamu wa mambo ya interneti, wanaojua mambo ya coding na mengine kadhalika, wakiwezeshwa kuwekewa mazingira hayo na internet yenyewe ikapatikana. Mm-hmm. Najua sisi tunaotoka Afrika, hasa kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, internet gharama kubwa sana. Mm-hmm. Bado sio wengi wanaweza kumudu. Si wengi wanaweza kumudu. Sasa fikiria kwamba internet ndio shamba jipya. Mjini hakuna mashamba kusema utalima. Mm-hmm. Sasa vijana sisi tuko mjini, lakini hata kuipata internet unaadhibiwa, ulipe mapesa mengi. Yeah. Maskini ya Mwenyezi Mungu. Dunia inaenda kule. Hauhitaji sasa hivi kuwa labda na ofisi kubwa sana. Ukiwa na kompyuta yako, internet iko. Mm-hmm. Kwa internet unaweza ukazungumza na maprofesa wa ulimwengu, mabingwa na makamange katika mambo ya internet, unaweza ukawapata. Mm-hmm. kwa kutumia tu mtandao. Mm-hmm. Kwa hiyo nadhani iko haja kwa nchi zetu kuweka kabisa jitihada za kimakusudi kusema kwamba sisi tunakwenda kuandaa mazingira ambapo wanaweza wakatenga hata wilaya moja kusema hii itakuwa ni wilaya ya kiinternet. Na ya watu teknolojia. Ya kiteknolojia, watu ambao wanaweza kuwaza na kuwazua tunawakaribisha. Mm-hmm. Kwa hiyo wakikutanishwa vijana wanaofikiri kwa pamoja, wanaweza kupaa kwa pamoja. Tunajua msemo wa Kiswahili, ndege wenye mabaya kufanana. Mm-hmm. Huruka kwa pamoja. Kwa pamoja. Kwa hiyo wasiadhibiwe watu wenye fikra, lakini wasaidiwe watu wenye fikra. Sasa no. Mnatarajia nini kwenye huu mkutano? Kwangu binafsi nasema ndio kwanza mkoko naalika maua. Yaani ndio mwanzo shughuli yenyewe ndio imefunguliwa leo. Uh-huh. Kwa hiyo mimi shauku yangu kubwa nilikuwa ni kupata kusikia kutoka kwa vijana tofauti na wanaotoka bara la Afrika. Nisikie vijana wa Uruguay wanapata kusema nini, wa Brazil wanapata kusema nini, vijana wa Marekani tabu yao ni nini, wao wana barabara, wana ghorofa na mambo mengine kitu. Kama wana kila kitu, nadhani mtu anaweza kudhani wanaishi katika bustani ya Edeni, wao tabu yao ni nini hasa? Lakini yeah. Mwanzoni nimesikia baadhi wakati wanasema, na changamoto wazozitaja ni zile zile zinazotukumba Afrika. Wanazungumza namna ya kuondoa tofauti kati iliyoko mtu elimu na ajira. Mm-hmm. Kwa maana kwamba haviendani vitu hivi. Mm-hmm. Mtu anaweza akasoma kitu kingine na akajikuta anafanya shughuli nyingine. Aha, kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Lakini maswali mengine, watu hawajui kusudi kwa nini wako na wanafanya shughuli wanazifanya, ama kwa Kiingereza ndio wanasema mambo ya purpose. Mm-hmm. Kwa hiyo hata kama ukiwa Mwafrika ama ukiwa ni mzungu, bado hili swali la tatiza. Hivi niko hapa kufanya nini? Ehe. Na nitakuepo hapa kwa muda gani? Hasa hatima yangu ni nini? Maswali haya ni magumu sana kujibu. Kweli. Hata kama unatoka katika nchi zilizoendelea namna hii. Kwa hiyo ni kuona kwamba tuna maswali sawa, hata pamoja wenzetu wamekuwa huku na sisi tumekuwa kule Afrika, maswali yako ni sawa. Kwa swali la msingi, utafanya nini kutoka katika jamii yako ulioko kada kutatua changamoto zinazozunguka. Na Vivian? Kwa mimi nadhani ni kuweza kwanza kutanua uwezo wa sisi kama vijana, na kwa hasa katika kuwakilisha taifa letu. Lakini pia kupitia hizo fursa na nafasi ambazo tumezipata na tunaendelea kuzipata kuanzia kwenye huu mkutano, ni kuweza kujua namna gani ambapo tutaweza kusaidia vijana wengi zaidi kuongeza ushiriki katika mikutano kama hii. Na moja ya vitu ambavyo ninaamini ni kwamba kunapokuwa na uwezekano wa kupata taswira na mitazamo nje ya pale unapotoka, inakujengea uwezo zaidi wa kujijenga, wa kujenga hoja, wa kujua namna gani ya kuwakilisha nchi yako na kubeba zile changamoto na namna gani unaweza ukazitatua, si tu kitaifa
Kiafrika lakini pia kimataifa wanachukuliaje changamoto zetu na na utatuzi wao uko namna vipi, ili hata sisi tunaporudi nyumbani na kufanya tatuzi basi tuendane na ile mifumo ya kimataifa ambavyo ndio inayofanya maamuzi kidunia. Na lakini pia ni kuweza pia kutambua namna gani ambavyo dunia inaenda na vijana wana sehemu gani katika kufanya yale maamuzi. Na naona juhudi zinafanyika kuweza kusaidia jambo hilo, lakini ninaona kuna nafasi ndogo sana kwa vijana tunaotoka bara la Afrika katika uwakilisho mikutano kama hii. Kwa rai yangu ni kuona ushiriki zaidi, lakini ninaamini kwamba tutajengewa uwezo hasa katika mitazamo tofauti kama kaka Joram alivyosema, kuweza kujua namna gani hata sisi kwa changamoto hizo hizo wenzetu wanazozipitia sisi tunarudi na nini nyumbani kuweza kusaidia vijana wengine. Nashukuru sana, na bila shaka mtakapomaliza mkutano huu kesho kutwa tutazungumza ndio tujue sasa mmebeba nini mnaenda nacho nyumbani ili kuweza kualisha pia vijana wenzenu na kuleta mabadiliko katika jamii. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Okay.